Kwa majina naitwa Rajabu Mikingi. Nafahamika kwa watu wanaonifahamu, wanifahamu kama Tonge Master au Tonge Decoration. Yeah. Ulishafikiria kwamba picha yako inaweza kutrend sana mtandaoni? Sikuwahi kufikiria kwa sababu nilishawahi post picha nyingi sana. Allah, when the mungu wangu na my witness. Najua jinsi gani mina haso juu ya business. Inshallah, nionyeshe mchongo nipate respect. Nijenge body kwanza pesa fili fitness. Pesa na vision, ata young time kiwa usafiri precision. Nila kupona majaliwa unaambiwa. Achani shereke nimezaliwa. Mano kiyo na manyoya usiulize kukukaliwa. Shashindia karata rasi karikota home. Ghetto ghetto moja watu tunaidadi people tunaseto. Madev kibao ila mna aktika watoto. Usichekeshe walo nuna bana yofani ya moto. Sijeshiwa mipango labda niishiwe moto. Mana sishindagi nanyi na shindapo tokia mtoto. Shatrendi sana insta ni mwenye wa moto. Sio sababu kupige picha skuli na misamo beto bro. Toka far away sizi sabu kilometa. Matatizo kila day japo bado siyo beta. Ila na Twitter na bado na wakanda kila sector. Wananita tida watonge master decorator. Nina majukumu sina time ya kusizi. Naito baba mam festival ni usiulize. Siku fatili ngumbu wez ni keep busy. Ngumbu zedia chafya katika teusingizi. How nirudishi bumba town sija feri. Ukinikosa mchenga to 5-5 kwa heri. Na mshukuru mumba mola nani penda kweri. Kusupamba ngoza mtumba na tungu wa nyuma sheri. Kichwa cha habari Google na kwenye gazeti. Najiona mbari kiuchumi mepanda renki. Najiona hari account na soma banki. Ukumwili umekubari gym body sim tank yo. Tonge ni kichana ujue ni bonge la beat. Bonge la hit, mdundo wa kukela masnitch. Bonge la speech, muta kitu pate kusit. Kwa makini kwenye kauna picha kibit. Hey baby, mistari zote znani pa pain. Nilara mike kaslein, chane kama nefei. Uwas delay, sisemi kwetu Oster Bay. Mi watemeke TMK, nipu na postay. TMK mzawa wai, niseme na toka kino. Umriso sawa, sawa labda mwiri. Na kimos ya poteza power. Yanini soba kigambo nino. Situmi madawa, dawa labda dawa. Waya meno kambwa na samata ari. KRC genki natupia magori na kunizuia you can't. Na miriki boxa mbiri akiri ya kiteri genti. Moja na ivari ya suruari, moja na ivari ya element yo. No question, tunalenga hatu kwepesh. Kaje Mr. Broken MC cheke hatu chekesh. Bitches, zinaposi game tuende guesti. Niko na wana tunapray game FIFA pesi. Sipotezi pesa lizo changa. Na mtumie mama ti anunue kanga. Watoto wa kiume ntapata mungu akipenda. Mkuwa ntamwita fela lafu nundo mziwanda. Deal not done hila na mini ntafika. Muda ungekuwa mani ninge shinda time keeper. Siwezi kulewa sifa alcohol. Kiasi gani jio nijio moto as a future. Hey baba kona nikula vyangu wakia mungu taludisha bila wasi. Eizo pigwe lungu le dugu ya ulungu maxi. Wana wale kisambo wakuzulumu nafsi. Wimbe kisimu changu pukutishwe mzewe waxi. Mishe mishe kitambo ala kati mingi misele. Boy mbona michambo vipi wari funga chele. Ujevuka ngambo matusi kwa mamba tele. Sio tunguo za kitambo zina kuluka mbaka kili. Tuna pesa chafi la tutupi kwenye trash. Tukiwa mbombo ngaf mishe ni kusaka cash. Tabia I keep siyo tabia walash love. Sio mapenda beef tuko poa tuko fresh yo. Tonge mimi ambaye nipo sasa hivi discipline kuzia hapo sababu kwa nyuma nilikuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo michezo inasaidia pia kuweka mentali sawa. Niweke hivi.